pasa? Get in. When did you learn to fly? Yesterday. Ma
quedada. Por así ya tengo dueño un gomo así yo corro a testa. Bruce Willis. Ah, un cofón. No mani un cocha. Ego de Nairobi. Na Nairobi, nekuo. Coma, de na namiri mositora. Ni oyoku. You are Nairobi, Kogoa. And you jangles. Natafuta ka life. Atukindi life hapa. Unaweza ni organize ya kawax? Unajua Gaza, uradi ni masikri hapa. Kini kuna mambo, kichuri, tei, manyapunde. I want an audition. Kujua ni bila do. Vinci, lazima kati nice. Pia mebonga. Jaluwe ya dawa gali yoreko. Kila tujai dunga, tujai chapia ndai live life. Ndiyo mana tujai shika kiso. It's not about punishing them. It's about giving them a wake-up call. That guy's not a man. That's why I like you. I'm a beast. One other yet. Showbiz 50-50. Thank you, Akausha.